Kipenzi changu, Sofia. Sasa nadhani muda wa kwenda kazini umewadia. Muhimu sasa kila mmoja wetu aende kazini ili akatimize majukumu yake. Lakini pia nitaka nikukumbushe kwamba ujaribu kulipitia upya lile suala la usahili pale ofisini kwako. Maana kuna wakati nahitaji tuweke ile room ya mbele kwa ajili ya kuweka yale magari ya kisasa ili tuwavutie zaidi wateja wetu wasipate taabu hadi ya kuwa wanaangalia kwenye picha kama ilivyokuwa ni kwetu. Kwa hili ndio nakukumbusha kwamba ukienda uanze nalo ili mke wangu. Ni muhimu sana manake kama unavyojua biashara ni matangazo. Au unasemaje? Sawa mme wangu, hilo nitalifanyia kazi na nitakupa mrejesho haraka iwezekanavyo. Kitu kingine mme wangu, nataka nikukumbushe uwe makini sana na macho ya hawa wadada walioko huko ofisini. Naomba mme wangu uwe makini sana. Kitu kingine cha muhimu sana kuliko vyote nilivyokuambia mme wangu, usisahau kusoma dua pindi unapoingia ofisini na kutoka. Ni kitu cha muhimu sana mme wangu. Kipenzi, nitazingatia yote hayo ulioniambia. Nitakuwa makini, nitasoma dua na nitazingatia kuepuka macho ya wadada na wanawake wote. Lakini mke wangu, naona mzimu wa wivu unatoka kwangu unaanza kukushambulia wewe. Lakini usijali, nakutania tu muone. Da, aze nimekuangalia ulivyokula fanya usafi. Ukiinama, jicho langu linainama aize. Ukiinuka, jicho langu linainuka pia aize. Da, umenivuruga sana ubongo, yani unajua. Yani ati wewe mtoto wewe zipo ni huo mwaka huu. Da, ati utanizika mzima kai. Boss, kawaida tu. Wewe mwenyewe si shepu unaiona, inazungumza yenyewe. Hali na mimi ujepo nimeiona. Tini nazungumza yenyewe aize. Na inatuwa zaote kubwa kweli aize. Hali na mimi nimeisikia ofisini kwangu. Mama, nini tena? Jamani, kuna nini hapo? Hali hamna kitu. Ila nilichokuwa nataka tu kumwambia huyu ndugu yako kwamba ajitahidi hizo kona hizo. Na hizo pembe hizo. Hakikisha hati zio zinakuwa safi. Maana kuna wakati kunakuwa kunaonekana kuna vumbi. Unajua hii kitu akitokea bozi akaiona hii, anaweza akanilaumu sana mimi kwamba naanzaje kuona uchafu kama huu na uzembe kama huu na uvumbia macho. Kwa hiyo hebu jitahidi sasa, huu namsisitiza kumwelekeza angalau. Hadi unajua mimi ni mtu mkubwa sana, sitaki kuanza kufuatilia mambo ya usafi madogo kama haya. Hili ni jukumu lako sasa, secretary. Huu unaliangalia kwa ukaribu sana. Sawa, endeleeni na kazi bwana. Umeona kwini? Sasa hivi tu bosi ameshaanza kuona makosa. Naomba ujitahidi, usije karudia tena. Angalia, kibarua kisije kaota nyasi bure. Sawa shogango, usijali, nitajitahidi. Bosi Bongo, mtu mwenyewe kashaanza kunitolea vijicho kama nini? Utajua au hujui? Habari mdada, naomba unilete juisi ya baridi. Sawa Mrs. Katunzi, kuna ya nanasi na ya parachichi. Nikupe ipi? Nipe tu ya parachichi. Lakini ana nakono napendeza tu. Naona Katunzi anakupa mapenzi moto moto. Shav dodo, mtoto shav unawaka waka. Kawaida tu, si unajua tuenye bahati zetu. Sawa, watu na bahati zenu, lakini naomba uwe makini. Makini? Unamaanisha nini? Namaanisha ndio. Hawa wanaume baba yao ni mmoja. Kwa hiyo takatunzi, muangalie kwa ukaribu.
Yani wachawi hamtaisha nchi hii. Kwa umona na faidi sana kwa katunzi wangu, utabaki hivo hivo na utazeekea kwenye hii hoteli. Au shanda kumezea mate katunzi wangu, lo usione hensa mkapita, macha na kutoka kama mjusi kabana wa mlango, pumbavu. Bwana afande, habari ya saizi ndugu yangu? Ndiyo, ni njema tu. Habari yako? Habari yangu nzuri sana. Lakini awali yote kwanza, naomba nikuombe samahani kwa yote yaliyojitokeza jana nilipokuja kwenye eneo lako la Lindo. Unajua sisi wanaume tunatembea na mambo mengi sana kichwani. Kuna wakati tunatembea na stress za familia, majukumu ya watoto na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo nikuombe msamaha kwanza kwa yote yaliyojitokeza kwa kauli chafu nilizokutolea. Pengine sikujua kwamba wewe ni nani na sikuyatambua majukumu yangu kwamba napaswa kusema vitu gani katika ofisi za watu. Nisamehe sana ndugu yangu, lakini sisi wote ni wanaume. Unajua wanaume hukutana kwenye hali tofauti tofauti. Tunaweza kukutana kwenye matatizo lakini bado tuko marafiki pia. Na tunaweza kukutana kwenye changamoto ngumu sana lakini bado jukumu letu ni kuwa marafiki na kuhakikisha kwamba tunalinda hali yetu ya kijinsia na mahusiano yetu na kuwa imara bila kujali tumekutana katika wakati gani. Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Usijali. Ni wajibu wangu mimi kama mlinzi nakutana na watu wa kila aina. Kuna watu nakutana nao wakiwa wamelewa, wengine wana stress za maisha, wengine wana stress za kuishiwa, vitu vingi sana. Lakini mimi sina wajibu wa kuweza kulipa kisasi kwa mtu na kufikiria kwamba fanya hivi. Mradi nasimamia majukumu yangu, umefanya hiki ama hapa umeenda huku basi. Kwa hiyo wewe kuwa huru kabisa. Mimi si mtu wa kisasi, mimi ni mtu nasimamia kazi yangu na wajibu wangu. Basi karibu sana. Nikuhudumie nini ndugu yangu? Labda niseme kitu. Mimi shida yangu ni kwa naomba sana. Niko tayari kukupa walau kiasi kidogo cha fedha. Najua rushwa sio kitu kizuri, lakini naomba basi nikupa kilima tu kidogo. Nahitaji unitengenezee appointment niweze kukutana boss Kazora. Ni mtu muhimu sana kwangu. Ni mtu ambaye nimeaso naye, nimetafuta naye maisha, tumehangaika huku na kule. Lakini bahati mbaya sana nilipata dhuruba la kupoteza simu yangu. Lakini pia nikapata dhuruba la kwenda jela. Nimekaa jela kwa kipindi kirefu sana baada ya kupata kesi ya uhujumu uchumi. Sasa nimekuja nilitaka walau tuzungumze naye, lakini sasa bahati mbaya nikawa sina simu kabisa la mawasiliano ya karibu. Sasa pengine ukinipangia appointment nene nikakutana naye litakuwa ni jambo jema sana. Nitafuta namna basi nijichomeke walau kesho niweze kuonana naye hata kama leo jioni ikiwezekana. Hilo ndio ombi langu. Nitakupa walau kiasi kidogo, usijali. Hilo liko chini yangu. Nakuomba sana ndugu yangu, nisaidie. Brother, ungesema hayo toka mwanzo, sidhani kama tutungefika huko kote. Mimi niko tayari kufanya chochote kile unachokihitaji. Nitakusaidia. Boss Kazola sio mtu wa mambo mengi sana. Sio mtu wa kujisikia, ni mtu wa watu kabisa. Na utaonana naye bila gharama yoyote ile. Labda ni kweli kitu kimoja, kwa sababu ni jambo la kushtukiza na hakuniambia hapo kabla. Nikombe jambo moja la msingi sana. Kesho njoo mapema, utakufanya mpango, utazungumza naye. Lakini pia atakapokuwa anatoka huwa anatabia kuongea na kila mfanyakazi. Atakapofika hapa mlango wa walinzi na check-in point hapa, nitamjulisha kwamba kuna mtu ndugu yako ana appointment. Lakini kwa sharti moja tu, lazima ufike kwenye kamera za usalama ukaguliwe, uhakikishe usalama wake na wakusome mentress yako ikoje na utaruhusiwa, utazungumza naye tu. Haina shida. Na kuahidi kesho njoo mapema, utazungumza naye tu bila shida. Karibu sana kaka. Ndugu yangu. Naona kama umenizaa kabisa upya. Sio nikushukuru nini? Nikushukuru kwa lipi jamaa wangu? Nashukuru sana. Asante sana. Kazola kwangu ni mtu muhimu sana. Nahitaji nionane naye. Nimeshukuru sana kwa msaada huu. Na kuahidi sintokuangusha. Na nashukuru sana. Basi nikuombe tu kwamba naomba mimi niwahi kwa sababu nimeacha gari yangu sheri. Na nahofia usalama wake ni mdogo sana. Naomba nikachukue gari langu, lakini kesho naahidi nitafika hapa mapema kama ulivyoniambia. Na kama hutojali brother, nitakuachia namba yangu ya simu. Walau basi tu ni text kama nitajisahau au na mimi nitakupigia kukuuliza wakati. Nashukuru sana. Mimi acha niondoke kaka. Shaka ondoa. Kiukweli, siamini kabisa kama mimi Sofia leo nimekuwa mmiliki wa hii kampuni.
iliyokuwa ya mume wangu wa zamani. Mwanaume ambaye hakuiona samani yangu, alinidharau, alinipiga kwa sababu ya mfanyakazi. Ama kweli, usimtukane mamba kabla haujavuka mto. Si imagine siku akija hapa akanikuta mimi ndo nimeshikilia ofisi yake. Hiyo siku naitamani sana, hata sijui sasa hivi ana maisha gani huko aliko. Nashukuru Mwenyezi Mungu ama kunijibia dua yangu. Ninao furaha kubwa sana. Natamani hata leo tu Juma aje angalie nani aliyemiliki kampuni yake sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na insha Allah, naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya njema ili maadui zangu waendelee kuniona ninavyofanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.